Yo, watu wangu wa nguvu, tulisemaje? Hapa ni ndani ya Mundia TV. Bila shaka leo this time around nimekuletea yule msanii. Bila shaka anakuanga director wangu. At the same time nimekuambia bado anafanya mambo noma tena zaidi hapa katika industry ya muziki. Na mimi nikawa promise aje, lazima leo tumtafute tuweze kujua mambo yepi anafanya pale kwa mziki. Kumbuka, kwa mziki akifanya mziki, kuna yule ambaye pia na mdirect. Na this time around, tuko na MOB ndani ya show, ambaye pia ni producer, na kuambia anafanya mambo kali hapa ndani ndani, ameweza kusaidia Flame G ya Hudi, na kuambia ndiposa Flame G ya Hudi, anafanya mambo pale dia hip hop. So leo tunenda kupiga story ya dia hip hop, jinsi alianza mziki, walipatanaje na MOB, mambo gani walifanya, kuliendaje, kwa sababu na kuambia, saizi ya hip hop na kuambia na kielewe baadhi kuna ya kielewe yake bado zote tunakuja kujua chanzo yake ama chanzo ama nini ilimsukumia ndipo aweze kufanya yale mambo pale ama ilimsukumia aweze kufanya nyimbo katika industry na kuambia yo kumbuka yote yanapatikana ndani ya Mundia TV MOB na kuambia karibu ndani ya show. Hey, tumekutafuta sana na kuambia, tumekutafuta na this time tumekupata. Tunataka kwanza ujiintroduce wewe, alafu tutendelea step by step. Oh, mambo vipi, mi naitwa MOB, yeah. Mi ni producer, stroke mixing and mastering engineer. Yeah, that's me. Wow, hiyo nakuambia tu, hiyo intro peke yake nakuambia, yeye ni nani. Yo, kuna ukijana amefanya nyimbo sana pale na nimetamani sana kupatana na producer wake na kuambia. Na bila shaka leo ameni surprise manze kunileta hapa. Naona umefanya mambo kali sana. Hits zake zina hits pale kwa mdundo. Na watu wengi bila shaka wanataka kumfahamu na kumjua tena zaidi alianzaje. Na by the way leo pia leo najua atapiga story atuambie kuliendaje alianzaje vile aliingia kwa hii na vile mlieza kupatana na. Yeah. Okay, Dia Hip Hop ni moja ya tracks tumefanya mingi sana. Yahudi ni msanii mnoma sana. Tumekutana actually this year ikianza. Na tumekuwa tukifanya kazi pole pole. Tuko na projects nyingi actually at the release. So he's on one of the very many projects in a come. Yeah, na kofiti, kile kitu kiko fine so far. Mulipatanaje na huyu msanii Yahudi? Oh, kupatana. Patana tulipatana through a mutual friend. Kuna best yangu anakuja ku record studio akaniambia kuna mse fulani noma sana. Then one day wakakuja since that day tuka connect na ndio hivyo mpaka leo. Wewe ndio ulitengeneza beat? Yeah, beat ngoma zake karibia 90% nafanyanga beats. Oh, ni wewe umefanya beat. Yeah. Wakati ulitengeneza beats yako ya kwanza na Yahudi, Flame G Yahudi akakuja kuchapa ile nene pale hivyo, kuchapa ile ngoma pale hivi. Ulichukuliaje? Uliona ameweza au la? Ama uliona bado? Unajua Dewana akikuja walikuwa wengi, walikuwa kama wanne I think. Sasa sikuweza kufocus na yeye sana. Though nilikuwa na feel, tunakumbuka Dewana before tukakuja studio, tulikuwa tumekutana mahali and then akani freestyleia. Yeah, so alipo ni freestyleia nika feel vibe yake and then akakuja studio. Then tuka record, nili feel yo vibe yake though that time akuwa ame grow kama venye saizi. But niko na potential. So ame grow na nilikuwa naona hiyo potential from the start. Yeah, from the word go. Alipiga hit yake ya kwanza ya ilikuwa sijui utaniambia hit yake ya kwanza. Fanya mingi sawa unajua kuna zenye ameanza ku record na kuna zenye ameanza ku release. Kuna zenye ame record mpaka leo na haja release. Na kuna zenye ame sasa sijui kuna niambia in terms of recording ama in terms of release yenye ali release ikiwa ya kwanza yenye tulifanya na ya kwanza ki release ilikuwa gani siwezi kumbuka. Ama tumulete kwa show. Labda ya tuambia. Labda ya tuambia kwa show. Ay we, director bana, nini unongoja mlete huyo hapa hivi. Lazima tuambie mambo gani amechapa. Kabla tunendele hapa hivi ya kikuja hapa hivi na kuambia. Flame G ya Hudi ni mtu ambaye bila shaka. Ni msanii amepiga wimbo na kuambia. Alafu wimbo ambaye ikona, ina ushauri sana kwa vijana. Kwanza kwa dia hip hop. Kwanza hiyo, lazima tuambia juu anapenda wimbo wa hiyo hip hop. Kwanza anaita hip hop wile. Kwa ufupi zaidi tuambie majina yako kamili. Majina yangu mimi ni msanii Busy Brown. Yeah, mimi msanii pia. Wanakuita wewe zombie lakini Flame G unamjuaje? Flame G mtaani tunamuita mbuzi. Mbuzi na zombie. Nyinyi hey, lazima tutawatafuta pamoja. Tutawaleta pamoja mtupe hiyo story. Naam, kuna hii wimbo wa Dia Hip Hop yake Flame G nakwambia. Ina hit pale nakwambia. Unaichukuliaje maono yako kwa hiyo wimbo?
Hakikubwa ingoma ni kali. Uh-huh. Ina mafunzo mengi, uh-huh, ina inspiration kibao. Uh-huh. Yaani mtu akisikiza kwa makini, uh-huh, atapata message kubwa sana hata kuliko kitu chochote. Uh-huh. Najua mziki ni message, sio kupiku. Yaani afanye bora mziki, anafanya mziki bora. Uh-huh. Kwa upande wako walifanya hiyo dia hip hop bila shaka, na by the way watu wengi walikubali hiyo wimbo pale na kuambia. Kwa wewe kwako mwenyewe imekufunzaje ama unaona imekubadilisha? Ni unajua wimbo bila shaka ina kuna ile message ambayo inapelekea watu pale ndio waweze kusikiza ndio waweze kufanya nini? Kikweli nyimbo imenijenga sana. Ni yani imenifunza ni usikate tamaa. Yani na usikue mbinafsi. Na pia yani usaidiane na wengine. Yani yani nina message kubwa ni mingi sana. Yani unaweza elezea sana. Nakwambia. Noma tena zaidi. Yahudi ndani ya show. MOB ametuletea msanii wake na bila shaka ambaye anafanya mambo. Hip hop hapo nakwambia. Flame G Yahudi. Utasemaje? Sijui nitasemaje. Hebu tupeleke. Dia hip hop. Tunajua ndo habari ya mjini. Ngoja kwanza. Unajua wa Kenya? Si tunasemanga hip hop. Lakini kitu cha kwanza niligundua naye anasema hip hop. Kuna hadi challenge fulani tulifanya pale. Ulisema hip. Kabla tuende deep pale kuweza kukujua zaidi. MOB ametuambia kuna ngoma, kuna beats mengi tena zaidi amefanya, na kweli tumeona pale hivi YouTube bila shaka inafanya mambo sawa. Kuna jina lingine inajulikana kama unapenda kusema wahuni. By the way tulienda watazamaji, tulienda pale Pulse akasema wahuni, watu wote karibu wampige. Hii lugha lazima tufunzwe leo. Kuliendaje ba? Bana nilipata experience nyingine tofauti. Uh-huh. Okay, mimi nimeshazoea nikishika mic. Uh-huh. Like wakati na perform mimi najuaga, yani wale crowd mimi najuaga ni wahuni maana wamekuja kusupport. Kweli. Okay, sisi vijanani hiyo jina wahuni hatuitumii kama jina muhuni vile. Pata experience tofauti. Baada ya kutumia hiyo jina pale stage nikaona wasio wamereact bana kidogo nipigwe na mic. Nakwambia. Lakini nikawaelewesha na wasio wakanielewa. No. Na hata wakati nilipiga show, mm-hmm, after hapo nilicheki vibe ilikuwa moto, wasio walikubali kazi. Yeah. Bidhe hiyo show ilikuwa noma sana. Nakumbuka kama huku watch enda pale YouTube Flame G Audi utakuja kuona jinsi ambavyo alichafua pale stage. Naam. Ulipatana MOB, nimeongea naye na producer wako ameniambia mlipatana kitambo sana. Na bila shaka akaniambia jinsi ambavyo alikupata, kulikuwa na vikundi ya watu pale, lakini aliona kitu important kwako. Ni nini hiyo ilifanya zaidi ndiposa akaweza kuona? Mimi naweza kusema ni Mwenyezi Mungu. Nikakutana na MOB bana, kumpigia freestyle pale, sasa akacheka akaniambia manze, make sure umekam studio. Kuja tufanye kitu fulani, kuna kitu fulani. Okay. Mwisho siku bana, nakuja kusikia projects ni ngori. Sasa hivi kwanza tunafanya album na tare tumeianza. Tare inakaribia kukamilika kama ngoma mbili tatu hivi za mwisho. Naam, hiyo tunaongoja. Kwa hiyo watazamaji, hiyo tunaongoja. Wimbo wako wa kwanza, tuanzie hapo hivyo kwa sababu unatupa mistari hapa kabambe. Wimbo wako wa kwanza ku record na ku release pale YouTube ilikuwa gani? Ngoma yangu ya kwanza bana inaitwa Cheza Mbali. Hiyo ni track flani nilifanya na production nikiwa huko street. Nilifanya na producer flani anaitwa Master Sparks. Big up Master Sparks, manze na kukubali sana Mnyamwezi. Huo ndo msali ni introduce kwenye game. Ndo akanipigia hiyo ngoma Cheza Mbali. Ni track nilifanya kitambo. Dear Hip Hop ama Dear Hip Hop ama Hip Hop. Hiyo wimbo ulirecord. Sasa hapo ndo nataka tuangazie sana kwa sababu hiyo wimbo inakubalika pale nje na vijana, na bila shaka inakubalika. By the way, watu by then nilikuwa na recommendia hiyo wimbo, by the way wanataka kusikiza na kurudilia yale mistari na kwambia yenye umepiga pale hivyo. Dear Hip Hop, kuliendaje ukafikiria kuandika hii? Dear Hip Hop ni track flani iko na based on true story. Mm-hmm. Ya inanihusu sana. Hata ukisikiza lyrics from kuanzia mwanzo mpaka somewhere hapo katikati, yani nimeongelea life yangu ya street, vile nime grow. Yani tuseme everything yenye iko kwa hiyo Dear Hip Hop ni true story about me. Ya ndo maana hiyo track ni favorite yangu, naipenda sana. Mstari wako favorite hapo hivyo? Mstari wangu favorite. Yani asiwezi sema. Maana zote nazikubali from mwanzo to mwisho. Yani
na I feel nikisikiza ile track na I feel. Yeah, na I feel yani kwa wakati ulitoa hii wimbo pale watazamaji ama fans wako pale waliuchukuliaje ama response yao ilikuwa gani? Huu muziki nimeona umeupokea vizuri na umeuelewa. Sana hasa wale mafans mafans wangu real wameelewa sana huu muziki. Hata ukisoma comments pale chini utaona. Ni kweli. Utaona jinsi gani wameelewa lyrics, wameelewa muziki. Wanajua kutofautisha kati ya muziki mzuri na muziki mbovu. Sasa wanajua kwa mtu makini hapa lazima apate muziki mzuri. Na mimi na make sure nawapea muziki umeenda shule, muziki umepangwa. Naam, tukiendelea kupiga watu wengine kuna hii wimbo wa kieleweke. Pia bila shaka ulifanyia hapa MOB. Hiyo nakumbuka hiyo track na ilikuja studio nikakuta MOB akigonga hiyo beat. Hapa hapa tu. Yeah. Kufika bana MOB akaniambia kuna kitu hapa. Unasemaje? Unajua tena mtu makini ni nani? Mimi mtu makini. Mimi kusikiza nasikia mbona mzuka unaenda? Mzuka unakubali. Kama vipi mimi nikaamua kupita nayo. Tukakaa hapa na MOB tukaanza kuja come up na story idea vile tutaandika hii track. Na mwisho siku Mwenyezi Mungu akasaidia tukaandika track nzuri kali. Tukaachia kazi mwenyewe uliona na kazi imefanya vizuri. Kazi nzuri na kwa. Yeah, imefanya vizuri sana. Ni kazi yenye imefanya poa sana. Before tupatane na wewe, hiyo okay, kabla tukipatana na wewe kwanza Dear Hip Hop siko nimeelewa vizuri. Lakini kieleweke. Hapo tu ndio tuliweza kujuana vizuri. Na kitu moja ya wasanii nakwambia, wasanii bila shaka wanapitia changamoto pale nje. Ukisikia huyu ni msanii ujue kwamba kuna changamoto ambazo wanapitia. Ni changamoto mob tena zaidi. Kwanza kwa hii industry ya muziki kuna mambo mengi sana wanapitia, na ningependa bila shaka uweze kutupitia ukutuambia mambo ambayo bila shaka unapitia kama msanii. Mambo ni mengi, changamoto ni mingi. So zile hustle nini bana. Nikiwa na wanangu hapa bana, nilikuwa na wanangu tu ku street tunapiga tu hustle zetu. Kafika point tu nikasema acha mimi focus na issues zingine. Lakini pia Mwenyezi Mungu alikuwa amekataa. Maana niye ndo amenipea kitu aliona bana. Kijana wangu lazima aendelee kufanya hii kitu. Ndio akanikutanisha bana, akamtuma MOB. Tukakutana, tukaanza tena, tukarudi sasa rasmi. Tumepiga tracks. Tukafanikiwa, tukachia EP. Nadhani mainstream EP iko noma sana, hiyo mnatakana mainstream manze. Inapatikana kwa digital platform zote. Wave EP ni noma, tumeshaigonga. Wasanii pale wanakutazama pale nje, wanashindwa wataenda wapi? Wanashindwa watatafuta producer mgani? Ebu waambie producer anapatikana wapi? producer ni wengi. But sasa inategemea na vile mtaelewana. Like unajua hizi muziki ni industry flani ya changamoto sana. Lazima upatane na producer mwenye mna vibe, anakuelewa, ndio atakutolea kitu kali. Lakini seti unaweza enda juu wapi wapi, but sasa kama uvibe na producer. Lakini mkivibe. Ulipatana na producer hapa hivi, akakubali kazi yako. Nawe ulifanyaje zaidi ku make sure kwamba wewe utamwangusha ama utamleta chini? Mimi kenye nafanya na make sure ni kitu na kuja nayo. Siwezi mletea project ya kifala, project ya yenye atasikiza boy. No, na make sure ni vitu naandika. Yeye mwenyewe akinisikiza anataka tufanye kazi kila time. Ya hiyo ndo kitu mimi na make sure ni uandishi wangu ni uandishi bora. Na hiyo ndo kitu Mwenyezi Mungu amenijalia, nashukuru sana kwenye uandishi. Nashukuru sana. Naam, umesema kuna album bila shaka unataka kurelease very very soon. Je, utatuambia baadhi ya nyimbo ziko pale kwa album ama tujiweke? bado wewe mtajiwekea tu maana ni surprise. Ni album yenye inahitaji utulivu. Na inagongwa kugongwa seti na bahatisho. Ni kweli. Wow, nakwambia huyo ni Flame G Yahudi. Kumbuka hii inaitwa Isani ama Katase. Katase ni Isani. Kwa Isani ya Mundia TV. Flame G ndani ya show. Naam. Kuna mwanamuziki ambaye bila wewe unamjua zaidi, unasema yule mwanamuziki anafanya mambo kweli pale. Naweza taka kufanya collab na ama hata ushaifanya collab na wao. Yani sasa ukitaka kunijua mimi mwenye namkubali zaidi. I think ukisikiza Dear Hip Hop. Tayari nimeshakuelezea. Nimeshakuelezea.
everything kuhusu mi na watu wenye wanani inspire zaidi, wananifanya kila siku nikilala nikisikiza track nasikia ujamaa ananiambia wewe nenda studio record bana, acha kulala hapa. So wakimbie pale Dear Hip Hop wasikize hiyo. Sikiza Dear Hip Hop. Ile ni true story. Ime explain everything. Nakwambia. Yeah. Miaka mitano ijayo, wewe kaona kama mwanamuziki unaweza taka kufika wapi? Mimi si tu mimi. Yeah. Mimi sitaki kufika kama mimi. Mimi nataka kufika kama family. Kama nakuona. Yeah, mimi wa kila siku nikilala, nikiamka nina kuna ndoto tunaona tu wanangu. Wanangu kule street yani wanafaa kuwa same flani. Okay. Na mimi naona naweza pata hiyo nafasi. Yani nilijitolea mimi. Wacha mimi niumie but nikipata njia hao wanangu mitawaleta. Hao wanangu ni wabaya, wanangu ni wakali. Zaidi hao wanangu. Yani natamani tu kuwaona ukiwa kwenye industry. Natamani kuwaona ukiwa unafanya vitu vikubwa kila siku. Yeah. Hiyo ndo dream yangu, ndo maana nimekuja mjini kupambana. Nikiamini tu Mwenyezi Mungu iko siku ataninyooshea. Ukweli. Na mimi pia nipate nafasi ya kuleta vijana wangu kwenye street, kwenye industry kufanya mambo yao. Nakwambia. Yeah. Naam, kuna wasanii bila shaka bado wanakutazamia pale nje. Ungependa kuwapa, wanasema maybe kuna wenye wanafanya muziki pale na wajui njia ama wanafanya kitu inakosa kukubalika pale. Unaweza waambiaje? Siri tu ni kufanya kitu kizuri. Alafu dua tu sana na kushare kazi. Mwenyezi Mungu tu ndo kila kitu. Mimi siamini kama kuna unaweza fanya kitu kingine kando na hiyo. Yeah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kizaliwa kupush kupush kupush. After some time mambo yanajipa. Mimi naamini hivyo. Nakwambia. Yeah, na hivyo ndo kitu naamini paka saizi. Ndio maana tunapambana, hatuachi kupush. Nakwambia. Yeah. Watu wangu, sijui nitasemaje, lakini amesema bila shaka kuna album ambayo bila anataka kuachilia na hiyo kumbuka tutakuwa hapa ndani ya show, ndani ya Monde. Tutaweza kumfuatilia zaidi. Kumbuka tutamfuatilia zaidi mpaka kiwango ambayo bila shaka atafika pale. Sijui kana kwamba kuna mambo ambayo bila shaka ungetaka kuongezea pale ama tukutafute next time. Ina mengi tu ya kuongea. Unajua paka sasa nimefika hapa, nimepitia mambo mengi, mengi sana. Na nimeona mengi. So mimi na vitu vingi vya kuongea, naweza ongea leo mpaka kesho na bado nisimalize. So mimi kitu yenye naweza sema tu watu wasikize muziki. Muziki mzuri unapatikana kwa Flame G ya Hoodie. Muziki mzuri unapatikana huko. Waambie handa zako pale hivi jinsi ambavyo utakupata. Yo. Ukitaka kupata mziki mzuri, make sure umefika pale YouTube pale umeangalia Flame G ya Hoodie. Ya Hoodie YAHUDII_ utampata mzee mzima. Facebook na Instagram ni ya Hoodie. Mzee mzima pale utanipata, mtu makini. Yeah, kizazi sana tunaishi na, au sio? Tukimalizia tuzime na ngoma moja hapa. Yeah, mimi naweza wazima tu na Dear Hip Hop. Ndio track size ya mtaani. Na ndio track inatakana bana all media. Media zote zinatakana zicheze track. Bana juni track haina matusi, haina nini. Ni track safi. Yeah, ni track naweza taka sana isikizwe kila mahali. Na mtazamaji, haya yote yameletwa ndani ya Mundia TV. Kumbuka leo tumekuwa na mwanamuziki wetu wewe ukimtazama Flame G ya Hoodie. Nasema bila shaka mfike pale na muweze kuona mambo ambayo bila shaka anafanya pale. Muziki si muziki peke yake nakwambia. Kuna mambo yanachukulia ndio uweze kuimba, ndio utoe ile sauti pale. Kila mtu anaweza imba, lakini je, ni nini hiyo unataka jamii iweze kuelewa? Ni nini unataka kubadilisha kwa vijana ama pale mtaani? Kumbuka yote yanapatikana ndani ya Mundia TV. Till next time, ndani ya Mundia TV.